Biblia ni kwamba usemwe ukweli usemwe. Mimi huyu jamaa kitendawili, he is not in charge. Amezeeka, amechoka. Hapo awali angekuwa na nguvu. Lakini ukweli useme nimefanya kazi na yeye, amechoka. Ukiangalia miaka ya ukilinganisha miaka ya William Ruto na mdogo wake Gashagwa, ukiongeza average inakuwa 55 years. Ukimchagua kitendawili na deputy wake ufanya average ni miaka 79. Ni wazee wa kupoa ile pesa ya wazee. Hata atake nini, amechoka. Kazi tunaitaka hivi sasa Kenya, tunataka vijana wa kufanya kazi. Mnanipata watu wangu? Na mwisho kabisa nasema hivi. Kenya ni nchi tunayoipenda na nchi ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi hapa ni Wakristo ama Waislamu? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuna mama mmoja amechaguliwa kama naibu wa rais wa Kiomba kiti. Mama mnamjua? Huyo mama mnamjua? Huyo mama wa hiyo team, yeye tumemjua kwa muda mrefu. Yeye ni wale tunaita atheist, aamini ya kwamba kuna Mungu. Ni wale wanasema hakuna Mungu. Waislamu tunasema ni kafiri. Nauliza akina mama, akina baba, vijana, mtapigia watu kura watu waamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu? Mmekataa? Naomba